السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيدي صلى الله عليه وسلم، صلاة تخرجني بها من ظلمات الوهم، وتكرمني بنور الفهم، وتوله لي ما أشكل أتى أفهم، إنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، وفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اللهم نتوسل ببركة نبينا محمد سيد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين، ونتوسل ببركة ملاذنا وشيخنا وقدوتنا العلامة الشيخ محمد بن شيخ أيوب، نفعنا الله بهما آمين. نعم تنينليه نعلم يتصوف كتاب نصائح الدينية نسخة ميمي وكراسة وستيني نبيلي. فإن الغضب لله والغيرة له عند ترك أوامره وارتكاب نواهيه وزواجره شأن الأنبياء والصديقين. Sawa. Fa inna alghadaba lillahi, akika kuhadhibika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wal ghirata lahu, na kuona wivu, kuona uchungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Inda tariki awamirihi, zamani au mbele ya kuachwa maamrisho yake, zamani kwa kuachwa maamrisho yake. Wartikabi nawahihi, na zamani za kutendwa makatazo yake. Mtu atenda makatazo ya Mungu, watakiwa ukasirike, uchukie, ukemelee. Wazawajirihi, na makemeleo yake Mungu. Mungu amekemelea kitu fulani, mtu akifanya ukichukie. Kufanya hivyo ni shaanu la anbiya, ndio tabia, ndio mwenendo wa mitume wasiddiqin na watu wa kweli, watu wa kweli. Kwa bidhalika, na kwa sifa hizo usifu, wamesifiwa washtaru, na wametangaa waurifu, na wakajulikana aswa. Watu wamewajua kina Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub kwa sifa hizo, kwa tabia hizo, kwa mwenendo huo. Hasa wewe ni Sheikh, alafu watu waenda ovyo, wewe waona raha, waona sawa. Sheikh vipi? Maelewa? Mashekhe wako hivyo kila siku, nasema Sheikh, Sheikh bin Sero alifikia mtu huyu kujigonga ukuta na miti kwa uchungu, akifundisha ilmu ya sera, akifika milango inayoelezea mtume kupibwa, mtume kudhalilishwa, mtume kukerwa, akasirika. Kwa nini nilikuwepo wapi mi wakati huo? Nisingekuwa niko hai mi nikamtetea mtume? Ajipiga na ukuta, ajipiga na miti paka atoka damu, watu walia waogopa, mbona ajiumize ule uchungu? Kwa nini sikuwepo nikamtetea mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Watu walikuwa hivyo mitume, watu walikuwa hivyo mashehe, aulia Allah, wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie menendo yao, atujalie tabia zao, atuwafikishe kuwafuata inshallah, walhamdulillah rabbil alamin. Sawa. Sawa. Kama warada fil hadith, kama ilivyokuja katika hadithi, wa annahu, na kwa mambo yalivyo alayhi salatu wasalam, kana la yaghdhab, likuwa haadhibiki, kana la yaghdhab, kama warada fil hadith annahu alayhi salatu wasalam, kana la yaghdhab li nafsihi, alikuwa mtume ahadhibiki kwa sababu ya nafsi yake. Muudhi utakapo muudhi, ewa na sawa tu, atulia tu, akuwa na mwehu tu. Idha ntuhi, kapindi ikivunjwa shay'un, fa idha ntuhi, kandiyo, na pindi kikivunjwa shay'un min hurumati Allahi ta'ala, kitu katika heshima za Mwenyezi Mungu aliyokuwa ametukuka, hapo ndio mtume anapokasirika. Fa idhan tuhi ka shay'un, kitakapovunjwa kitu, min hurumati Allahi taala, hapo lam yaqum, hasimami mtume, lighadha bihi, hakitasimama kwa kuhadhibika kwake, hakitasimama shay'un, kitu chochote, hakuna kitakachokwenda siku hiyo. Bwana mkubwa kakasirika, kwa nini inavunjwa heshima ya Mungu? Kwa nini inavunjwa heshima ya dini? Huo ndio utume na ndio uwalii. Wakama kale salatu wa salam fi haki Umar ibn al-Khattab, akimwelezea swahaba yake Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, kauluhu al-haqu, asema maneno ya Umar ibn al-Khattab ni haki, ni kweli tupu. Wa ma lahu fi nnasi,
min swadiki, na hana Saidina Umari kwa watu, hana rafiki, hana mrafiki, hana urafiki na mtu kutokana na dini ya Mwenyezi Mungu. Wa malahu, na hana Saidina Umari, yoma kwa maana laisa, laisa lahu fi nnas, hana Saidina Umari kwa watu, min swadiki, rafiki. Angalia hicho, angalia Mungu ataka nini, Mungu ataridhika vipi. Wakala Taala fi wasfi ahbabihi, na asema Mwenyezi Mungu alikuwa amechukua katika kuwasifu wapenzi wake, minal mu'minin adhillatun alal mu'minin, ni madhalili kwa waumini wenzao, aizatun alal kafirin, ni wenye nguvu kwa makafiri. Hao ndio waumini. Asituangalie sisi waumini wa leo tuko hivyo? Sote tu wapenzi wa wazungu, hatujielewi, tu wamekuwa wapumbavu wajinga, yani tuwasikitisha maskini. Tuatia huruma, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila mmoja aijua listi yote ya Manchester mwanzo mpaka mwisho, lakini hawajui mitume sita. Mwambie taja mitume sita tu, taja swahaba wanne tu, wallahi halijui, lakini ajua listi nzima Manchester. Nini faida yake? Si mwanaelewa? Yujahiduna fi sabilillah, wanapigana jihadi katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu. Wala khafuna laumata laimi, wala hawaogopi lawama mwenye kulaumwa. Fatabayana ikadhihiri anna almu'mina alkamila, kwamba mu'mini aliyekamil, la yakdiru, hawezi, anyamlika nafsahu, kuimiliki nafsi yake. Muku unakuja wenyewe, unaongezeka wenyewe. Kwa nini Mungu wachezewa? Inda mushahadati munkarati, zamani za kushuhudia munkari, muumini wa kweli hawezi kuvumilia. Maelewa? Fatabayana ikadhihiri anna almu'mina alkamila, kwamba muumini aliyekamil, la yakdiru, hawezi, anyamlika nafsahu, kuimiliki nafsi yake, inda mushahadati lmunkarati, zamani za kuona kushuhudia munkari. Maelewa? Hata yughayiraha, mpaka auondoshe ndo atatulia. Au yuhala bainahu, au paondoshwe. Maelewa? Pazibwe. Maelewa? Au yuhala, au pazuiliwe, bainahu wa baina dhalika, kati yake na ukate ule munkari. Hawezi vumilia. Sawa? Bimala tuakata lahu, kwa ule ambaye hana nguvu ya kuondoa, hana nguvu ala dafihi, juu ya kuzuia au kuondoa munkari ule, basi angalau pazuiliwe, awe hauoni au hausikii tena. Tuelewana? Lakini wa amal munafiku wa man dhafa imanuhu, na ama munafiki, na ule ambaye imenyongeka imani yake jida kwa sana, fa idha ra'ul munkarati, pindi watu hao wakiwa na munkari, faalu taallalu, wanatoa ila, wanatoa sababu, taallalu wadharu anfusahum, wanatoa sababu ila, wadharu, wanatoa udhuru anfusahum, juu ya nafsi zao, eh? Bil adhari rakia, rakika, kwa nyudhuru ndogo ndogo, allati nyudhuru, ambazo la yakumu biha hujjatun inda Allah, haitasimama pamoja na nyudhuru hizo hoja, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, eh? Sawa. Wa inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na mbele za mtume sallallahu alaihi wasallam, watarahum, utawaona, idha shutimu au dhulimu bishai min amwalihim, subiri sasa, wakidhulumiwa au wakitukanwa kwa kitu chochote miongoni mwa mali zao, ndo utapona. Yakumuna atamma alqiyama, wanasimama ukamilifu wa kusimama. Lete ala albadiri hapa, waniibia mimi. Kwa nini waniibia? Wa muku umetoka, lakini juzi tu pale Mungu katukanwa, mtume katukanwa, hakutoa jicho, hakuvimba kifua, kakaa kama mnyochai, wala hana wasiwasi. Mnaelewa? Lakini sasa mtasoma maalbadiri kila siku, wala Mungu watu waitikia, sababu hamueleweki, muwa binafsi. Sawa. Asema wayakumuna, watasimama, atamma alqiyam, ukamilifu wa kusimama, wayaghadabuna ashadda alghadab, na wataadhibika ubora kuadhibika. Wa manfala mahum dhalika, na ambaye atafanya pamoja nao hilo, yahasumunahu, yuhasimunahu, watagombana naye, wayusarimunahu, watapigana naye miereka. Pigana ngumi sio mchezo, azamana tawila, zama ndefu tu. Wala yafaluna, ndio, wala wafanyi shay'an, kitu chochote, min dhalika, ma'al muswirina, pamoja na wenye kuendelea, wenye kudumu ala dhulumi wal munkari, na munkari, eh? Sawa.
Almudhayiina, wanaozipoteza, lihukuki lai, haki za Mwenyezi Mungu. Hawafanyi chochote, wacheka kabisa. Pengine rafiki zake wa makafiri pia mwenye nduguze kabisa. Ndugu yangu wa mwetaje, udugu wa nini wanyosema je? Mwanangu wa hiari, ndugu yangu wa hiari. Hiari ipi? Yatoka api hiari yo? Hiari yawe na Mungu, yawe na ndugu zako. Haya, Mungu waona. Almudhuina, wenye kupoteza lihukuki lai. Wa inal mu'minina sadiqin, na hakika waumini wa kweli, alal aks, wako kinyume min dhalika na hivyo, yahdhabuna lillah, wanaghadhibika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wala yahdhabuna li anfusihim, wala waghadhibiki kwa nafsi zao, wala yuqati'una, wala hawamkati manaswa ba, mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu, wataraka amrahu, wayaktuuna, wayukati'una, ndio, wayukatiuna, wanawakata mana ashallah, wenye kumwasi Mwenyezi Mungu, wataraka amrahu, na akaacha maamrisho ya Mungu. Wausalimuna, wanampiga miereka, idha lam yakbal alhaq, itakapokuwa haikubali haki. Wayasfahuna, sawa, wanamwacha. Watajawazuna, wanamsamehe, ama dhalamahum, aliwadhulumu, au shatamahum, aliwatukana, wanamsamehe, wanamwacha. Fandhuru alfarqa ma baina alfariqain, tazama tofauti iliyo kati ya vikundi viwili hivi. Fandhuru alfarqa, tazama tofauti ma baina alfariqain, iliyo kati ya vikundi viwili hivi. Wakunu ma ahsanu ma nini ma ahsanihim, na hiyo ni pamoja na kuwatendea wema fariqa, ni kikundi. Ma ahsanihim, pamoja na wazuri wao, fariqa ni kikundi. Wa aqwamihim, mwenye kusimama na wazaidi njia, twarikan aqwamihim, wa aqwamihim, na walionyoka zaidi wao, twarikan kwa njia. Wastainu billahi wasbiru, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu na vumilieni. Innal arda lillah, aka ardhi ni ya Mwenyezi Mungu. Yurithuha man yasha, anamrithisha ardhi hii anayemtaka. Min ibadihi, miongoni mwa waja wake. Wala akibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni wachaji Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie mwisho wetu uwe mwisho mwema. Amin. Thumma inal amra bil ma'ruf wan nahya anil munkar, kisha hakika kuamrisha wema na kukataza munkar wajibu, ni wajibu. Alal kifaya, juu ya kifaya. Fahaithu kama bihi albadu, wakati wote atakaposimama na hilo baadhi ya watu, sawa, minal muslimin, sakata alharaju, imebakia yanapomoka, sakata alharaju, yanapomoka makosa madhambi, bikiamihim anil baqin, kwa kusimama kwao na wale waliobakia. Waqtasa thawab, na wanahusika kupata thawabu, alkaimina, na wale waliosimama tu fakat. Waqtasa thawab, zinahusika thawabu, bilka imina fakat, na wale waliosimamia kuamrisha mema na kukataza maovu. Wa haithu kaswaru fihi, na pale watakapochecheka wote wakaacha, kulluhum, wa haithu kaswaru fihi kulluhum, na popote watakapochecheka juu la kuamrisha mema na kukataza kullu wote, amma alithmu, yanaenea madhambi, wal haraju, na makosa, kulla alimi bil munkari minhum, sawa, kila mwenye kujua munkari, yastatimu izalatahu, akaweza kuondosha, sawa, wataghayirahu, na kuondosha au kubadilisha, biyadi ni kwa mkono au lisani au kwa ulimi, anapata dhambi. Wa awwalu mawajibu indahu mushahadatul munkari at-ta'rif wan nahya, na wa awwalu majibu, na kwanza ambao linapasa, inda mushahadatil munkari, zamani za kuona munkari, at-ta'rif, ni kuamrisha mema, wa nahya, na kukataza maovu, bilutfi, kwa upole, wa rifqi, kwa upole, wa shafaqat, kwa maana upole. Fa in hasala dhalika almaqsud, yakipatikana bidhalika almaqsud, yakipatikana kwa huko kuamrisha kwa upole, yakapatikana makusudiwa, vizuri. Wa illa, kama sivyo, intaqil minhu, intaqil minhu, avuke, agure, aame kutoka hapo, ila alwaadhihi, amuadhishe, watawifi, na amuogopeshe, walghildha, na kumfanyia uzito, filkawli, katika maneno, watanifi, na kumfanyisha nguvu, kumlazimisha kwa nguvu, wacha mambo haya, nini bwana wewe, kwa nini bwana, umeelewa?
thumma ila almani walqahri, kisha baadaye amzuilie walqahri na kumteza nguvu hasa. Meelewa? Hakuna legelege tena eh? Walqahri biliyadi, na kumteza nguvu kwa mkono, wa ghairiha wa mubasharati, na kuvaana taghayiri munkar, na kubadilisha munkar bilfili, kwa vitendo sasa. Kama wadhi ya utoshi sasa ni ngumi, ni makofi. Meelewa? Amarutubatani, amara ya mbili alawalatani za mwanzo, atarifu bilutfi walwadhi, ile kumuamrisha mema bilutfi kwa upole walwadhi, na kumuawidhisha watawifi, na kumuafisha. Fahuma amatani, nzenye kuenea. Walghalibu fihima, na ghalib mara nyingi, walghalib na mara nyingi katika ayo, alistitwani kuweza. Wamudda'i alajza, ndiyo, na mwenye kudai kushindwa anuhuma na mambo hayo, huyo ni muongo, ni mutaallilu, ni mwenye kutoa sababu wa mutaadhiru, na ni mwenye kutoa udhuru, si kwamba ashindwa. Wanaelewa? Lakini fil akthari, mara nyingi bimala, kwa kile ambacho la yakumu bihi, hapasimami kwa kitu hicho, au simami kwa kitu hicho, udhurun la yakumu bihi, hausimami kwa kisu hicho, kwa sababu hicho hausimami udhuru. Tuelewana? Lakini wa amma rutbatu thania, ama daraja ya pili, allati hiya almanu, ni kumzuilia mtu bilkahri kwa nguvu, wataghayiru lmunkari bilyadi, na kuondosha munkari kwa mkono, fala yastatiuhu, hauwezi mtu, wayatamakanu minhu, na mara nyingi humakinika, huweza kufanya hilo, fila akthari, illa man, ila yule ambaye badala nafsahu lillahi ta'ala, amejitoa, ameitoa nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wajahada bimalihi wa nafsihi, na akapigana jihadi, akajitolea kwa mali yake na nafsi yake, fi sabilillah, katika kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu jalla waala. Wala sara, na akaswiri, la yakhafu fillahi, haogopi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, haogopi kwa Mungu, lauma talaimi, haogopi laama mwenye kulaumu, au kana madhuna lahu, au aweni mwenye kutoa idhini, fi tahayiri munkari, katika kuondosha munkari, minjati sultan, amepewa rusa, amepewa idhini, amepewa rusa mina sultan, kutoa kwa sultan, minjati sultan, roba kamekwambia mkuu wa wilaya, mekwambia mkuu wa mkoa, ifunge ile hoteli waleo, wala Ramadhani hawana adabu. Umeelewa? Walhasil anna linsan yati min dhalika, atalitenda hilo, bima yastatiu, kwa vile ambavyo anaweza. Walhasilu, na chumo lenye kupatikana, anali insana, ni kwa mwanadamu, sawa, yaati min dhalika, ataleta miongoni mwa hayo, bima yastatiu, kwa kile ambacho anakiweza. Wala yukasiru, asichecheke akaacha kabisa, fi nusrati dini tillahi, katika kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Wala yukasiru, wala asichecheke, fi nusrati dini la, katika kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wala yataadharu, wala asitoe udhuru, fi sikati dhalika, katika kulipomosha hilo. Bili itidhari lati, kwa kutoa udhuru ambao, la tasihu, hausuihi. Wala yaskutu biha, wala haupomoki, haupomoki, akipomoki, haupomoki biha, kwa udhuru huo, ma wajaba ale, halipomoki lile ambalo limepasa kwake kulitenda, mina amri la, miongoni mwa mambo ya Mwenyezi Mungu. Tuende. Wala mjua, anal akhdha birrifki walutfi, kukamatana birrifki, kwa upole walutfi, ndio hiyo maana moja, walutfi na kwa upole, wa idhihari shafaka, na kudhihirisha huruma, wa rahma, na hiyo huruma alaihi, madarun kabir, ni mzunguko mkubwa. Wala mjua, anal akhdha, kwamba kukamatana, meelewa, birrifki kwa upole, walutfi kwa maana moja, wa idhihari shafaka, na kudhihirisha huruma, warrahma, ndio hiyo huruma alaihi, juu ya huyo anayefanya munkari, madarun kabir, inda al-amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, zamani za kuamrisha mema na kukataza maovu. Fa alaika bihi, lazimiana na tabia hiyo, waamrishe watu kwa upole na hikma, sawa, sio kuwatukana, kuwapiga. Wala taadilu anhu, wala usikengeuke kuachana hilo, maadum tatariju nafahu, muda unataraji kupata manufaa yake. Wahusula almaksud bih, na kupata maksudiwa kwayo. Fila hadithi,
ma kana rifiku fi shay, haukuwa upole upo katika kitu, upo kwa mtu, ila zanahu, isipokuwa upole utakipamba hicho kitu, na kama ni mtu utampamba, upole unampamba mtu. Salama, ay, salama, bibba, salama, kila saa umejinyongesha kwa watu, ile unarifiku, unatawadhu, humul, melewa, inakusaidia watu kukupenda, watu kukuheshimu. Maelewa, wa maanuzi ya minshain, na haukuondoleshwa upole katika kitu, ila shanahu, isipokuwa unakichana, unakiharibu. Kamaona mtu fedhuli fedhuli, yuko tayari kugombana na watu, kuwajibu watu vibaya kila saa, sijui nini yeye ni hodari wa kuse... Basi yeye akhalabu, yeye uharibikiwa, tabia zake zitaharibika, na kama jambo lake limekuharibika. Maelewa, wa arada aidha, imekuja vile vile anahu la yaamuru almaruf, haamrishi wema, wayanha anil munkar, illa rafiqun, ila mtu mpole, fima yaamuru bihi, katika ambacho anakiamrisha, rafiqun fima yanha anhu, kisha ni mpole katika ambacho pia anakikataza, ndio utaratibu. Menelewa lakini wa warada aidha anahu la yaamuru bil maruf, haamrishi wema mema mtu, wayanha anil munkar, illa rafiqun, ila mtu mpole, fima ya amuru bihi, katika ambacho anakiamrisha, wa rafiqun fima, na ni mpole katika ambacho yanha anhu. Ha? Wakadhalika yambaghi lil insan, na vile vile inatakana kwa mwanadamu, anyakuna amila, ni mwenye kutumia, bima kwa yale ambayo ya amuru bihi anaamrisha kwayo. Ha? Mujitanibal, ni mwenye kujihepusha, lima yanha, kwa ambayo anakataza anhu. Fainahu yakunu, atakuwa likalamihi, pamoja na maneno yake, kutakuwa kuna wakaum fil kulub, kuna kutuka zaidi katika nyoyo, moyo wako unakuwa una matuko zaidi, utakapoafikiana moyo wako na tabia zako na maneno yako, sio maneno yako mazuri, matendo yako mabaya. Huu ni mtihani, Mungu atunusuru, Mungu atuepushe katika hali hizo. Sawa, fainahu, akika tabia hiyo, shayakunu, inakuwa likalamihi, kwa maneno yake yanawakau, yanatuka, unapowaambia watu yale maneno yanaanguka mahala stahiki kabisa, watu wanafanyia kazi, yanawaathiri watu, hasa yale maneno yako, waadhi zako, darasa zako zinawaadhi watu, itakapoa na wewe una matendo mazuri. Tuelewana lakini Sawa. Wa haiba, na pia kuna kuwa na tisho katika vifua vya watu, wakadau adal waid, na ameaga makamio ashadidu makali, fi hakiman, katika haki ambaye, yaamuru bil khair, anaamrisha mema, wala yatihi, wala autendi wema huo, wayanha ni shari, anakataza uovu, wayatihi, alafu anaufanya. Mungu ameamrisha, ametoa ahadi ya kiaga kikali kizito, wakada awada, ameaga alwaida shadid, kiaga kilicho kikali kizito kigumu, fi hakiman, katika haki ya mwanawazuoni ambaye, haki ya shekhe ambaye, yaamuru bil khair, anaamrisha khairi, wala yatihi, kisha khairi hiyo hatendi. We kila siku waelekeza watu, watoe sadaka, watoe zaka, wala we utoi. Tuelewana lakini. Inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze kutenda vizuri. Wayanaha ni shari, anazuia shari, msisengenye, msifitini, alafu yeye mwenyewe ameshamiri katika hilo, wayatihi, anatenda shari hiyo. Wadha wal af nin afdal, na hilo ndio bora, wal aula, na lilo bora zaidi. Wa ila kama sivyo, faala linsan, ni juu ya mwanadamu, kuna mlazi mwanadamu, anyamura wayanaha, aamrishe na kukataza, wa inkana ala ghairi amili, ijapokuwa ni ghairi amili, sio mwenye kutumia, bima yadu ile, kwa kile ambacho anakilingania. Sawa. Faina la alam, akika mwenye kujua, alladhi la yaamalu biilmihi, ambaye haitumia ilimu yake, wala yuallimuhu, wala haifundishi ilimu yake, annasa kumishwa, ahasu ni mtu duni, hala ni kwa hali, washaddu akikaba, na ni mbora wa kupata adhabu, inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu. Faina la alima, aka mwanazuoni, alladhi la yaamalu biilmihi, mwanazuoni ambaye haitumii ilmu yake, wala yuallimuhu nnas, wala haifundishi watu ilmu yake, akhasu hala, ni mtwevu, ni mduni wa hali, waelewa, wa ashaddu ikaba, na ni mkali mno wa adhabu, minalladhi, kuliko yule ambaye, sawa, yaalamu, wa yaamal, ndiyo,
Ya'lamu, anajua, wa yamal, anatumia, wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kujua na kutumia. Sawa? So,